na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Juni 2021, shirika la vyombo vya habari la Tanzania, Tanzania Adventist Media Channels, lilishiriki urushaji mahubiri kwa njia ya satellite, kwa njia ya radio, kwa njia ya Hope Channel Tanzania, ambapo maelfu ya watu wa Tanzania walifikiwa na mahubiri hayo. Kote ulimwenguni kulikuwa na shuhuda tele. Na kama matokeo ya mahubiri hayo, watu zaidi ya 30,000 walimwamini Yesu na kubatizwa. Tunawaombea ya kwamba roho zilizoingia kanisani Mungu azidi kuzishika na kuzitunza mpaka Bwana ajapo. Miezi mitatu baadaye, shirika la habari la vyombo vya habari Tanzania linakuja tena na mpango mahususi ambao utajulikana kwa Nyamongo Net Event, ambaye mahubiri yatakayorushwa kutoka Nyamongo mkoa wa Mara, na yataenda tena yakiwa na neno kuu, amani itokayo juu. Nyamongo Net Event, amani itokayo juu. Ninakualika mtazamaji na msikilizaji, moja, ushiriki katika maombi kwa ajili ya program hii. Lakini la pili, ninaomba uhamasishe kanisa lako, uhamasishe jamii yako. Weka vituo kila mahali, weka kituo dukani kwako, weka kituo kwenye kituo chako cha biashara, weka kituo mahali unapopumzika, weka kituo katika sebule yako. Wekeni vituo kila mahali. Nyamongo Net Event 2021 yataanza kurushwa kuanzia tarehe 18 Septemba mpaka Oktoba 10. Mhubiri mkuu ni mchungaji Daktari Godwin Lekundayo pamoja na wasaidizi wake. Amani itokayo juu, Nyamongo Net Event. Karibu, karibu, karibu. Amani itokayo juu.